Sovereign power belongs to the people, but it's too unfortunate vile ili jimi na power kuliko raya ina leader. Inchi naongozwa kwa giza na tuna Kenya power. Ni innocent people in this country wanazidi kubleed. Freedom of expression squeeze iko limited to zero. Na kuikosoa serikali, serikali wanasema umetukana na kutukana. Kana serikali ole wako unatatikana. Singependa kuongelele ili swala na ogopa maswara, sina lawyer mi. Ila nimejaribu kunyamaza ila nafsi ya itaki, nikaona nilifanyia haki. Baitha, easy abductions in a democratic country as well as ileti shangwe. Ningependa sana kuachana na kazi unarakati ili kujepusha na watu wasiojulikana. Ningependa sana kufanya mziki kawaida kama Nadia Mukami, ila kwangu si rahisi. Hii ni sauti ya mnyonge anayetetea wale lahoi wenzake na sipo atazidi kuathirika. Mambo inazidi kuchacha na nyinyi mmeshuhudia. Mnyonge ana haki, sauti yake nani ataisikia? Risasi pekee ndio hukumu inamkuta kijana asiyekuwa na hatia. Na wakiulizwa wanasema ni mistaken identity. Mistaken identity kweli? Kinacho ni kwaza zaidi ni jinsi bei ya bidhaa imepanda na wapinzani wamenyamaza. Sijui kati ya mtawala na mpinzani nani mwoga hapa. Hivi ni mtawala anayekataa mikutano zifanyike, au ni mpinzani anayekataa kuifanya wakati anajua ni haki yake? Siku hizi uking'ara tu kidogo KRA wako na wanek, hawaamini ni bidii na Mungu, wanadhani ni washwash. Ashenzi nyinyi. Bidhaa jenzi. Peni rais time afanye kazi. Mnataka nchi yetu ibani. Sasa ninyi mnaona nafanya kazi, chini endelea kufanya kazi, chini endelea kufanya kazi. It is happening guys, it is happening. It is happening. It is happening. Wacha jua.